Mradi wa hifadhi ya misitu ya asili ya jamii HIMA ni moja ya miradi 9 ya majaribio ya mkakati wa kupunguza ukataji miti ovyo na uharibifu wa misitu yani mkuhumi uliotekelezwa visiwani Zanzibar na shirika la kimataifa la CARE kwa takriban miaka 5 yani kuanzia Aprili 2010 hadi Disemba 2014. Mambo mengi yalifanyika wakati wa utekelezaji wa mradi huu na yameleta manufaa makubwa kwa jamii na kuthibitisha kuwa jamii ikijengewa uwezo inaweza kufanya vizuri sana, kama mkurugenzi mkazi wa shirika la CARE Tanzania Bwana Paul Daniels anavyotanabahisha. The HIMA project shows that people can do something against climate change by adapting to different methods of income generation and by protecting the forest. HIMA provides a number of very good examples of that. And I'm very pleased that this documentary is being made because it can show other people in the world, other experts, how a project can mitigate and reduce the effects of climate change. Katika utekelezaji wake ambapo jamii ilihusika moja kwa moja, mafanikio mengi yalipatikana. Mafanikio hayo yanatokana na jinsi mradi ulivyoundwa na matayarisho yaliyofanyika kabla ya mradi kuanza utekelezaji. Miongoni mwa mambo ambayo yalifanywa ili kuona kwamba huu mradi unasajisha watu wengi na unawashirikisha hasa jamii, kwa sababu ni mradi wa jamii, ni mradi wa misitu, ni mradi ambao unawasaidia jamii kutunza misitu yao ya asili ya kule vijijini, na umefanya kazi hiyo katika maeneo 45 ya Unguja na Pemba. Tulifanya feasibility studies nyingi sana kwa sababu huu mradi ni mkubwa, na kutengeneza zile community zenyewe. Sisi hapa tunaita COFMA, lakini COFMA kwa kirefu chake ni Community Forest Management Agreement, kuweza kutengeneza zile agreement baina ya community na serikali, ili community wawe na uwezo wa kisheria kuweza kuitumia na kuitunza ile misitu yao ya vijijini. Na hizo tumefanikiwa vizuri sana, na tumetengeneza agreement kama 45 kwa Unguja na Pemba, na hiyo inaupa uwezo community kuweza kumiliki na pia kuwa na uwezo wa kuuza carbon, na hela ambayo watapata kutokana na carbon wanaitumia wao wenyewe. Miradi mbadala ni moja ya mambo yaliyopendwa sana na jamii, na kwa kweli jamii imenufaika. Miradi hii ilitekelezwa ili jamii ipunguze kasi ya ukataji miti ovyo na uharibifu wa misitu, hivyo kupunguza kiwango cha hewa ukaa visiwani Zanzibar. Katika kipindi cha uhai wa mradi, wanajamii wapatao 640 wamenufaika na miradi mbadala, wakiwemo wafugaji nyuki 80, wafugaji vipepeo 30, wakulima wa mboga mboga 30 na watengenezaji majiko sanifu 500. Katika hili wanajamii wameshirika sana, na mradi wa HIMA umewapa support za kila aina, kukianzia kwenye mafunzo pamoja na kuwawezesha kupata zile vifaa vya kufanyia kazi. Kwa hivyo hawa wanajamii wenyewe sasa hivi wamejumuika pamoja, na wengine vile vile ni mtu mmoja mmoja, lakini wamefanya kazi nzuri na inawasaidia katika kupata kipato chao cha kila siku na kupunguza ile kasi ya kwenda msituni kwa ajili ya kujipatia, yani kukata kuni au majengo au kupiga makaa. Kwa hivyo msitu umekuwa unaendelea vizuri, na wao wanafanya shughuli nyingine mbali ya kataji miti. Bi Saum Musa Vuai ni mwanakijiji wa Pete, wilaya ya Kati iliyoko Unguja, ambaye mradi wa vipepeo umeleta mapinduzi katika maisha yake, na kutokana na kuuza vipepeo sasa anakaribia kumaliza ujenzi wa nyumba yake. Nimeingia katika mradi huu kuona matatizo yameshakuwa makubwa katika msitu wa hifadhi. Sasa msitu wa hifadhi, wewe ukenda kule unakata kuni, ukabahatika kuvuka ndo kuvuka. Ukubahatika ukakutwa kule utoe 300,000, nikaona moja kwa moja kazi ile haifai. Nikaona bora njiunge huku katika na huu mradi wa vipepeo. Sasa katika mradi wa vipepeo naona kwa mimi una faida kubwa kwa vile nashughulikia. Hali ilikuwa ni duni toka nianze huu mradi, naona nakwenda vizuri sana na mradi huu. Tulivyoingizwa nikasema niko tayari na mimi, utaweza, nitaweza, ukajitolea. Mimi baada ya mkumbo wa mwanzo ile kujifundisha nikapata 1047. Mkumbo wa pili nikapata 1060. Nikaona pia haijambo.
mkumbo wa tatu nikapata 140,000. Nikafika kuuliza hizi pesa zote kweli zangu? Nikaambiwa zako hizo bi mdogo, usishughulike zako, kazi hii uliyoifanya. Nikaona kumbe si kazi mbaya. Kwa siku 15 napata 140,000 au 149,000, si kidogo kwa mie. Bi Mariam Isa, mkazi wa Jozani, yeye aliuza miti akapata kiasi cha shilingi milioni 3,700,000 ambazo zilimsaidia pamoja na mambo mengine kulipia ada ya kijana wake ambaye alikuwa karibu kupoteza nafasi yake ya masomo ya cheti cha kilimo katika chuo cha kilimo Kizimbani. Bi Mariam aliendelea kulipia ada ya kijana wake kwa miaka 4 mfululizo bila matatizo. Kwa muda wote huo alilipa kiasi cha shilingi milioni 6, zote zikiwa ni mauzo ya miti. Namshukuru msaada wa Hima, umetusaidia sana. Kwa sababu miti yetu tulikuwa tunauza. Kwa mfano kama tunanyang'anywa, unamuzia mtu hela akupi. Lakini walipokuja kuchukua Hima, tumeshukuru. Ilikuwa inakaa tu kidogo alafu tunaenda kuchukua pesa zetu wenyewe, tunapata kwa pamoja. Kwa hivyo mwanangu nikajikwamua, mmemsomesha kamaliza, sina deni. Kuuza miti yangu kwa Hima nikapata pesa kwa pamoja, ndo pia nikamalizia nyumba yangu. Pia metia na umeme tayari sasa hivi. Hatua kubwa ya kumshukuru mama kwa kazi ya kitalu, fedha alikuwa anaipata baada kutumia katika mbinu nyingine za kimaisha, alizile alizibinya na tukatumia katika kuendeshia mimi elimu kwa muda wa miaka 4 katika chuo cha kilimo Kizimbani. Kijana aliyesomeshwa na fedha za mauzo ya miti naye sasa ameanza kilimo hicho. Vile vile mimi mwenyewe na mbali yeye mwenyewe shamba la mivinje alikuwa nalo, lakini mimi nalo kama ika mbili, nikasema kwamba mimi njefunne na kidogo hivi. Unataka kama saving account unakuwa nayo. Kaone kama lengo baada ya muda miaka 2 au 4 nategemea kuvuna. Kwa nikivuna pesa zangu zitatoka pamoja, najua nini cha kufanya. Hayo ni mafanikio ya Hima, kwani sasa ni hakika familia ya Bi Mariam itaendelea kulima miti ili kuboresha maisha yao. Naitwa Juma Hamis Miraji, naishi katika Sheya Cheju. Pesa nilizopata katika magano yetu mimi zilisaidia vizuri, kwa sababu nilinunua mbuzi kwa kuendeleza zaidi maisha mbele. Jina langu mwa jina Bakari Hamza, nakaa katika kijiji cha Cheju. Kule nyumbani nimeanzisha kibustani changu, kwa hiyo nikaamua kununua dawa. Mimi jina langu Amina Muhammad Mzee, naishi katika shehia ya Kitogani. Tumefarajika sana kina mama kwa mradi wa Hima kufanya hawa nyuki. Maana zamani tulikuwa tunaogopa mwana mama kodi ende akafanya nyuki. Kazi ngumu sana. Mradi wa majiko sanifu umesaidia sana kupunguza matumizi ya kuni na kuongeza kipato kwa wanakikundi watengenezaji wa majiko hayo huko Muyuni C. Wanakikundi hawa huuza jiko moja kwa kati ya shilingi 3,500 hadi 5,000, na kama kikundi hupata kati ya shilingi 300,000 mpaka 500,000 kwa mwezi kwa kuuza majiko sanifu. Licha ya miradi mbadala, pesa ya motisha ya Mkuhumi nayo ilileta hamasa kubwa kwa jamii kuongeza bidii katika uhifadhi. Kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 300,000 kilitolewa kama motisha kwa jamii. Tuna motisha ambazo tunapata kila mwaka kutoka Hima, kwa sababu tuamu katika mradi wa Hima kuhifadhi misitu asili pamoja na Mkuhumi ambao unatokea idarani. Kwa hiyo tunapata pesa za motisha pamoja na mavuno ya panunga tunayopata kuna kwa msitu wa hifadhi. Kamati yetu tugawa 3% muhimu. Tuna 40% ambayo inakwenda kuna kwa kamati ya misitu, kuna 35% inakwenda kwa shughuli za kimaendeleo ya shehia yetu, na 25% inakwenda kwa wananchi wenye mahitaji maalum. Moja ya kazi kubwa iliyofanywa na mradi wa Hima na ambayo ilikuwa ni kipengele muhimu ilikuwa ni kutayarisha waraka unaoainisha utaratibu wa uuzaji wa hewa ukaa kwa kipindi cha miaka 30 na kiwango cha hewa ukaa kilichopo katika misitu visiwani Zanzibar. Kwa hakika, mradi wa Hima umeleta tofauti katika maisha ya jamii visiwani Zanzibar. Kwa upande wa sera, mradi wa Hima pia ulifanikisha michakato ya uanzishwaji na utekelezaji wa programu mbalimbali. Sera ya misitu ya mwaka 95 kwa kweli ilikuwa imepitwa na wakati. Bado kuna mambo mazuri, lakini imepitwa na wakati. Kwa hiyo kufuatia utekelezaji wa mradi wa Hima, tumeona kuna haja ya kufanya mabadiliko, na tunashukuru kwamba Hima imetusaidia kuadilisha hiyo sera. Kwa sasa hivi tuna sera mpya na tuna sheria mpya ya misitu kwa Zanzibar. Kilichobaki ni utaratibu wa serikali kuweza kupitishwa katika ngazi zinazohusika ili ianze utekelezaji wake. Mradi huu ulifanya vizuri kwa kuwa ulikuwa ni mradi tofauti sana na miradi mingine ya Mkuhumi iliyotekelezwa nchini Tanzania. Mradi huu umeweza kushirikisha serikali katika utekelezaji, tofauti na miradi mingine ya kule bara.
kwamba serikali ya Mapinduzi Zanzibar umetekeleza mradi huu kikamilifu, kwa mfano kupitia idara ya misitu na maliasili isiyorejesheka, lakini pia kupitia idara ya mazingira. Katika mradi huu tunakuta kwamba kila idara kwenye mradi huu ulikuwa na kazi ya kufanya, tofauti na miradi mingine ambayo Tanzania Bara wenzetu walikuwa natekeleza, ilikuwa ni NGO peke yake na serikali ilikuwa haihusiki moja kwa moja. Jambo jingine ambalo lina kipekee ni kwamba ili tuweze kukamilisha malengo ya biashara hii ya hoka, ilionekana kuna haja ya kuwa na taasisi ya kusimamia masuala haya. Kwa hiyo mradi ukawezesha wakaformulate jumijaza ambayo ni NGO ambayo sasa itakuwa na jukumu la kusimamia biashara hii ya hewa ukaa hapa Zanzibar, tofauti na miradi mingine kwa Tanzania Bara ambapo taasisi ambazo zinasimamia mradi ndio hizo ambazo zina facilitate process ya biashara ya hewa ukaa. Kwa hivyo hii ni uniqueness kwa mradi huu wa hewa ukaa hapa Zanzibar kupitia HIMA. Hakika mradi wa HIMA umechangia kuleta uhifadhi wa misitu endelevu visiwani Zanzibar. Uthibitisho kutoka kwa jamii jinsi miradi mbadala iliyoanzishwa na HIMA ilivyoleta mabadiliko makubwa katika maendeleo yao kiuchumi na kijamii ni ushahidi tosha kuwa miradi hiyo mbadala itaendelea vema hata baada ya mradi wa HIMA kumalizika. Serikali nayo kwa upande wake iko tayari kuendeleza juhudi hizo. Wito wangu ni kwa kama waendelee kuhifadhi misitu kwa sababu inaleta manufaa na manufaa naanza kuyaona, na wao wenyewe sasa wamekuwa walinzi. Kwa hivyo sisi kama wizara tutaendelea kuhakikisha kama tunawapa nyenzo, tunasaidiana nao kuhakikisha wanaendelea kuhifadhi ile misitu kwa manufaa yao na manufaa ya vizazi vinavyokuja.